Chamani Ichung'wa. Huyu anaitwa Ndindi Nyoro. Huyu Ndindi Nyoro anawania kiti ya ubunge kwa tikiti ya UDA. Wapi? Kiharu. Huyu Dikmas Baraza anatoka Kimilili, si ndio? Huko Bungoma anasimama kwa tikiti ya UDA, kiti ya mbunge ya kule Kimilili. Haya, endelea mheshimiwa. Watu waiteni harambe, harambe. Mimi nashukuru nimetoka Bungoma kufika hapa. Nimefika hapa na ujumbe moja ambaye Ndindi Nyoro amesahau, ile wheelbarrow ambaye itakuwa imefungwa ule mzee wa utendawili isifike Eldoret, kwanza ipite hapa Iten, Tolgos pia ingie, waende pamoja mpaka kule Kisumu kule. Sisi harambe, harambe. Unajua wakati serikali ilikuwa inaangalia wale magawa na wameiba pesa ya raia, faili ya Tolgos ilikuwa kubwa, mpaka akainua mikono akasema afanye chairman ya azimio ndi asamehewe. Lakini mimi nawaomba tarehe 9 ikifika, mukipiga kura kabla mzee mtendawili afike hapa, Tolgos akuwe tayari saa 11 asubuhi ako kwa barabara ya kusonga kule. Jambo langu ya mwisho, unajua nyinyi hamkuelewa huyu naibu rais vile alivyosema. Sisi wajumbe ambao hatutoki bonde la ufa tumeumizwa sana. Mimi nimeshikwa na maskari zaidi ya 20 na nia yao ilikuwa hata waangamize chakula ya mama ambaye anakula kila siku usiku. Leo nasimama hapa Iten nikisema hivi, harambe, harambe. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mimi najua ikifika tarehe 9 usiku atakuwa amejulikana na atakuwa ni William Ruto. Mimi naomba wewe William Ruto, ikifika tarehe 10 utoe helikopta zako, wale maaskari 50 ambao wanamangamaka na mzee wa utendawili wachukuliwe wote kwa helikopta, waende huko Kerio Valley waweke usalama, waache kumangamaka na mtu wa utendawili. Tumeelewana watu wa Iten? Mtavalisha huyu ambaye rais wetu huyu, mpatie jeshi ya kutosha. Napenda kuwakumbusha mwaka 2007 rais Mwai Kibaki alivyochaguliwa hakukuwa na wajumbe wa kutosha, ikabidi akaenda akatafuta Kalonzo Musyoka wa Wiper ili amuombe akamfanya akuwe vice president, na pale wale tena wale wajumbe hawakutosha. Mkependa huyu William Ruto baada ya kuchaguliwa rais atafute mzee wa mtendawili ndio wajumbe watoshe? Mutambatie wajumbe wa kutosha? Nione wale watambatie wajumbe wa kutosha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mnataka nifanye nini? Mnataka niimbe? Enyi ndugu sikizeni, niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Hechinga kaja mbele kuvunja vunja katiba, kuvunja vunja uchumi. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema hechinga aende Bondo aende kufua samaki. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Ruto aende Ikulu aende kujenga uchumi, aende kujenga uchumi. Na Tolgos akwende Bondo ama aende akuwe bauza kwa baa huko Amerika, yeye ako na mwili kubwa. Haya, niko na Aaron.